sikuwa naona kama naweza dance hivyo, but ni kama nilingiwa na spirit ya church. Tukadance vizuri sana. Sikuwa na feel hata kwenda kukaa chini. Ilikuwa kama party. Si ndio? Ulikuwa na dance ukifanya fanya hivi. Haleluya. Hiyo ndio nilikuwa nangoja kwa reception. Naweza sema ilikuwa fupi though we danced ile nilichoka kabisa but wange extend single mind. Hii ni ile inaitwaje? Hii ni ile ngombe ya grade. Umesikia? Unaona vile ni mkubwa? Yeah. Mutunze yeye. Lawi nimekupatia kama hana alama. Wewe usiweke. Na pia Jackie asiweke kwa Lawi. Bado naendelea huko acha kumaliza maneno yangu. Oh, samahani. Ukitaka kupika sima nzuri unaweka unga ama haina ile madongolo madongolo Umesikuficha mata mashi kitokea Ukificha mapenzi wewe unaumia ndani ndani Nashindwa kuelewa ini mwenendo gani Taratibu ni bema lakini siwe kunirushaine Wachana nikupende mpenzi Mpenzi we Wachana nikuishi ndani Shike mkononi chene mbali Mbali Ingawa mbali Kuko ni nyumbani Kwetu Takubeba kwetu Lakini kusiwe mwingine Nieleze kwa nini we una hofu na mimi